unajua ni mekanika fikiria hivi. For example sasa Pasta Nganga angekuwa daktari. Nganga gani unaongea habari yake? Mimi naongelea Pastor Harrison Nganga, siongelei hiyo. For example sasa umeenda kwake. Uko na ugonjwa wa kidney, maybe kidney failure. Naona tu yeye angekuombea before ajaanza hata kukupima. Acha kupima tena akuombe, ndio akutibu tena akuombe. Asiwezi. Basi maana kwa mfano ungekuwa daktari, ungefanyia hivyo wagonjwa wako? Ah. Ukunywe pombe, ukule nyama, ukule mutura, ukule vichwa vya ng'ombe, muokotaji wewe, ukule ugangano, ukule mandazi, ukule mchele, mulafi wewe. My lord. Then niseme ati kidney imekataa kufanya kazi. I wonder. Kutuchagisha hapa tukupatia kidney. Siwezi kukupatia kidney yangu. Hii ni maajabu. Ndio maana wewe si daktari. Alaya wewe.